kwa sababu ya maono hili, kwa sababu ya uadilifu na elimu. Umma wote ukikosa uadilifu na elimu, basi umma huo ukiporomoka. Ndio sasa Omar bin Khattab sisi ile hizi alizitilia nguvu sana. Hata wakati mmoja alitumiwa barua na gavana wake, ile barua ikawa ina makosa tena hapo. Ila Amir al-Mu'minin Omar bin Khattab, ila Amir al-Mu'minin Abi Hafs Omar bin Khattab. Akaenda kuwa huyo anaandika ile barua afute kazi. Sababu amekosea badala ya Abi Hafs abelena Abu Hafs. Badala ya Abu ametia Abi. Akafutwa sekretari kwa sababu ya kosa kama hilo. Kuonesha yako gani, atuonesha kuwa ilikuwa ni mtoa haki ambao umetilia sana maana hii. Na upande wa uadilifu ni zaidi. Huyu Saidina Amr bin al-As alikuwa ni kiongozi wa Misri. Kijana chake alishindana na kijana mwingine wake. Katika mashindano yale ya kukimbia, kijana cha Amr bin al-As akashindwa. Yule kijana akachukua simba akampiga yule aliyemshinda. Yule aliyepigwa simba akatoka Misri mpaka Madina kwenda kumshtakia Amir al-Mu'minin Omar bin al-Khattab. Kwa sababu yani, kwa sababu aliua walitapata haki yao. Lau kama angeua walikubahatisha, asingetoka masafa yote marefu hayo, lakini alikuwa na uhakika walitapata haki yao. Alipofika kule Madina, alipomshtakia Saidna Omar bin Khattab, hapo hapo kaandikwa barua kuitwa Omar bin al-As na kijana chake. Kaya pale kesi kafanywa, ule kijana akatoa bibizi namna alimpija. Kisha Saidna Omar akaenda na maneno yake maarufu, madha stabadtum nnasa wakad waladatkum ummahatuhum ahbara, umeandalili hii kufanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru. Kwa nini mfanyia ni utumwa? Ndio hii khaira ummati si kwa Waarabu peke yake, khaira ummati si kwa weupe peke yake, wala si kwa weusi peke yake, wala si kwa warefu na wafupi. Khaira ummati ni kwetu sote, kila ambaye atafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Uislamu ilikuja dola baada ya dola ya Kiislamu ikatawala mpaka kufika dola ya Uthmani. Dola ya Uthmania nayo pia ikatawala, ikakosa kushika masala ya elimu kwa nguvu na kushika uadilifu, ikaanza kuporomoka. Waarabu na viongozi wa dola ya Uthmania pamoja na Turuki wakaanza kupigana wao wao kwa chuki za soko wa Islamu. Akabawa shetani kipembe akavuya, ikawa sasa dola ya Kiislamu hakuna tena kwenye moyo wao. Ndio tukaambiwa kuwa dola yote ile kuanguka ni pale inapokosekana elimu na uadilifu. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufahamisha sisi namna gani ukombozi wetu uko wapi. Tukimwangalia nabii Musa alayhi salam, ukombozi wake ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia iwe kwenye ile simbo. Ndio mara ya kwanza alipoenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, umebeba nini kwenye mkono wako wa kulia? Nabii Musa akamwambia, ya asaya rabbuhu alayna wa ushbiha ala qadri, mpaka maelezo marefu mwisho wake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hiyo uliyoshika hiyo ndio silaha, ndio ukombozi wako wewe na Bani Israili. Ndio ukamsaidia wakati waganga wamerusha kama kamba zao, simbo ile iliporushwa ikabadilika kuwa joka likaanza kama kamba zote. Simbo hiyo hiyo waliposhikwa kiu Bani Israili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa, pija kwenye jabali. Jabali ikatoa mai mito 12. Simbo hiyo hiyo wakati sasa mwisho kabisa, Firauni na jeshi lake wamfukuza Musa na Bani Israili,
Musa alayhisalam wakafika pale ni bahari. Bani Israel waombea Allah Musa alayhisalam, inna mudrakun, sisi ndo tushashikwa hapa, hatuna tena pa kukimbilia. Na Allah Musa wakaenda, inna ma'i rabbi sahdi, hapana la hasha, mimi na Mola wangu ataniongoza. Na Mwenyezi Mungu kumwambia tena, pija hiyo simu, simu ikapiga kwenye bahari. Bahari kagawanyika pande mbili, wakapita Bani Israili. Alipofika Firauni la Abdullahi alayhi, akawa ni kuangamizwa na ile bahari. Sasa je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam silaha yake ya ukombozi ilikuwa ni kitu gani? Silaha yake ya ukombozi, tuangalie wakati wa wahi, alipoteremshwa wahi, je, alikuwa wasipu ama alikuwa kitu gani? Jibril alayhi salam aliposhuka Jabal Hira ama Dar Hira, alishuka na Al-Qur'an al-Karim. Tena Al-Qur'an al-Karim yenyewe akamwambia aya za mwanzo wa sura tu, akamwambia ikra, soma, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi. Kumaanisha kuwa silaha yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na silaha ya umati wako ambao utawaokoa mpaka muwe khairu ummati, ni hiyo ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mafundisho mazuri wakati Waislamu wameshinda kwenye sita za Badr. Waislamu wafurahi kwa sababu ni ushinda kwa hawakutarajia, watu 300 kwa watu 900, tofauti kubwa sana. Tena wakashinda kuwashindikiza Waislamu. Walipokuwa kufurahi masahaba radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa mafundisho kuwa kushinda kwenu si panga, kushinda kwenu ni ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndio wale mateka waliposhikwa, kila mmoja akatoa maoni yake kwa kitu gani. Kule na vipi, kule na wafanya vipi, na ile sema kwamba msipike, katoa maoni kwa watu kuwe kila mateka awatukue sijana 10 awafundishe kusoma na kuandika. Hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliafiki, kama kutufahamisha kuwa kule ile kazi yote mliofanya kwenye mabawa sita bado hamjafika lengo. Lengo ni mwiwe kusoma na kuandika. Lengo ni ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo ukombozi wetu, tukitaka kuwa dola ile ya Kiislamu, tukitaka kuwa tuwe kama walivyokuwa wale waliopita, ni kuwa tusomeni. Na kusoma kwanza ni Al-Qur'an al-Karim. Lau kama tutasoma mengine kabla ya kusoma Qur'ani, basi tunapata wale wasomi ni wengi, mainjinia ni wengi, madaktari ni wengi, maprofesa ni wengi, lakini hakuna maana kwenye jamii. Wewe ni daktari, lakini kuna maana yoyote kwenye jamii? Ni lazima mtu atoe 5000 ndio apone. Wewe ni injinia, msikiti kiwa wavua uweza taa kusaidia, lazima upoe donge ndio ujenge msikiti kama huu. Wewe kiwa ni profesa, uweze kumsomesha yoyote wasomi yani, kwa sababu hawakuanza na msingi ulikuwa mzuri, msingi wa Qur'an al-Karim. Ndio tunaona zamani, hata sasa bali sana, kijana akianza kuzungumza kwa ndoto kwa chuo, hakuna na sana kwanza ni chuo, kijana anafundishwa maarufu, anafundishwa Qur'an, baada ya kuwa Qur'an ashayua kusoma tilawata, kwa kuwa tunapofungulia weza kusoma. Ndio sasa ukiwakana huye kijana kisapeesana amekuwa mkubwa, lakini sasa utaona manasafishari anatuelezea hizi suo za Qur'ani zikibatia zingapi mauuwetu. Zamani kwa kila mtaa kuna chuo, bila mtaa maina labda mtaa ya msikiti fulani kuwa kuna chuo, au nyumba ya fulani kuwa kuna chuo, itakuwa labda twajereshana au twakimbizana msikitini. Lakini kila mtu afikirie kwenye mtaa wake tu kulikuwa na zuo zingapi na mustadi wangapi wa kusomesha Qur'ani. Lakini sasa
imekuwa kule kusomesha Qur'ani, tuona kama anayesomesha ni mtu duni, mtu ambaye hana maana kwa jamii, mtu ambaye amefeli. Ndio atakayetuona sisi jana Qur'ani, sivyo? Hivyo mtu kusomesha Qur'ani yafaa aheshimike na jamii, awe ni mtu ambaye anaelewa vijana zetu. Wote wana matatizo yote haya zamani kwa hakuna matatizo ya uraibu. Kijana miaka 14 ashaanza kuvuta bangi, zamani kwa uwezi kuona kijana miaka 14 ashaanza kuvuta bangi. Kijana miaka 15 ameshika panga na kupiga watu mapanga, ilikuwa hakuna umri wao zamani. Kijana alikuwa chuoni kusoma, lakini ukaona ni kuwa tumeepuka mambo kama haya, tumeona kama hayana maana mambo kama haya. Zamani ilikuwa ikifika magharibi, kile kijana alikuwa chuoni, kile kijana alikuwa bado kusoma. Lakini sasa imekuwa tuipambe skuli kiasi kwamba madrasa hazina maana kabisa. Kijana anaenda skuli saa 12 na nusu mpaka 12 na nusu magharibi. Kijana wao anaenda nyumbani abadilishe nguo saa 1 kamili, aende tena tuition mpaka saa 3. Sisi kijana wao masaa yote haya usoma nini skuli hizo? Ukaona siku wa walimu wapenda sana kusomesha, tuambia nani kweli? Sio kupenda sana kusomesha, la ni kwa mishahara haitoshi. Sasa utaka mishahara ya tushe pia, hilo ndio hoja. Lakini kijana kisha kusomesha masaa 12 shule, si basi tena msomesha tena masaa mengine matatu mwingi. Tuona yote haya zamani kwa siku tushe, tulikuwa tukia siku kwa siku tushe, lakini tushe kwa nikadhalishaje? Tushe saa 2:30 saa 3. Hakuna tushe na magharibi. Magharibi ni wakati mzuri wa kusoma Qur'ani. Ilikuwa msikiti imeaa. Kila msikiti unaopita sijana soma Qur'ani. Kwenye suo zimeaa, kila chuo unachopita sijana soma Qur'ani. Pia kwenye Ahzab ya Qur'ani. Kipita kwenye hizbu za Qur'ani, utamuona baba labda ameenda na sijana zake wawili watatu kusoma pamoja kwenye hizbu. Utaona kuna wazee, kuna na sijana. Sasa hizbu ambayo utaiona tena ni baadhi ya misikiti ambayo yaendelea kusoma hizbu, basi utaona na hizo hizbu zinazoendeshwa huendeshwa na wazee, sijana hakuna. Kwa hivyo tukikosa Alquranul Karim kwenye maisha yetu kuwafundisha sijana Qurani, basi hata tukawafundisha elimu gani zitakuwa hazina maana? Kwa ikra, soma, soma chochote utakacho, utafaulu kusoma. Lakini bismi rabbika alladhi khalaq, kwa Mungu wa jina la Mola wako aliyekuumba. Kwa jina la Mola wako aliyekuumba, ni kwa chochote unachokisoma ukisome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu ajalie kila khair, atujalie min alladhina yastaqimuna qawla fa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.